while the door is still open. Ya kwamba ingie wakati mlango bado uko wazi. That the time will come. Ya kwamba wakati utakuja. When you long, you say, oh, I wish the rapture had not happened. I would have prepared. Ambapo utatamani utasema kwamba oh laiti gani unyakuzi haungekuwa umetendeka ningejiandaa. It will be too late. Na itakuwa imechelewa sana. It will be too late. Itakuwa imechelewa.